Suicide bomber. Hii ni suicide bomber. Wanasema serikali ni acha kuacha. Akiingia ndio mwanze hii maneno. Are you sure hii ni bangi inaweza kuwa maibidi kuja bwana? Pole pole mungu pole pole. Zunguka zunguka tu. Zunguka. Zunguka bwana. Unataka kujifami. Unajua sasa wewe ni kama model lazima uringe. Mbua hizo vitu sasa. Furahia. Furahia hii kazi. Angalia. Angalia mbele bwana. Angalia wewe unaangalia pande hii. Ni ngapi hizi vitu zako? Ngapi? Uliyesabu ngapi? Na utatuletea mwenye alikusaidia kufunga juice. Uwezi funga peke yako. Hii ni hatari. Haya, haya, fungueni, fungueni. Hizi vitu ni ngapi bwana? Tunakuuliza. Yaani ulichukua Honda mpya kabisa ufanyie kitu kama hii. Na umeshiba sasa, hiyo grupo sinaonekana hiyo tu. Mko mdogo na umenona hivyo. Haya. Haya, angalia, angalia ndani, angalia ndani ni kesi hapo. Hebu mpaka shingo imeenda kabisa. Hata hakuna, amezoea kufunga hapa. Mekonda acha. Mtu alikuwa amenona, amekonda. Mko mdogo lakini mtu amenona. Na umekonda acha haraka hivyo. Hizi ni ngapi? Yaani hata wewe mwenyewe